Vincent. Lazima ujue Ndio jina langu ID. Okay, my ID names are Vincent Udira. Udira. Yeah, yeah, yeah. Gwen ilitoka wapi? Mrembo fulani. By then ilitoka mrembo fulani. Serious. Yo, yo. Serious, na ni mzungu. So hebu nikuulize tu, just out of curiosity. So you decided wacha nibi ni Gwen. Yeah. And ni ya mrembo. Ni ya mrembo, so yeah. Down, a few years down the line, you know, ini brand. Iyo ni brand yako. So okay. What happens when you decide that? Like, aina any impact kwa brand yako kutumia, kuput in like some emotions into? By the way, your name said. See, your emotions. By then, ilichukua tu nika fix up. See, emotions. See, emotionally attached. Aina any emotional attachment. Aina. Ilichukua tu nika fix up hapo juniliona. Inaingia na fit na jina. Okay. Jusingi jita tu vini. Yeah, we check here. Juniita vini on the boy. Natoka LD, that's my home place. Mimi naishi place inaitwa Chinese. Yeah, so kama mtu yote ako Chinese pale yao. Natoka